الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kwa tukufu na shukuru ya Mungu ramira banu kaya ekamra shukuru ya Mungu yabo kuda shukuru ya wae chango jishukurio kama Mungu gani hamid shasile roho wengeza mbabanu pia ni mwana maani Samsudin gouverneur wa Meso na bada Meso kama wenzi lazima shukuru ya Mungu rihimidie ukaya ngwanjale ukaya baktrai hunda wanatu wa hunde bakti ya utsanganyo wandu bakti na katandwa joka umana watsanganyi ambake waziba wakasi wanadamu riumba heli ukaya sondwa zima shasi uvurana iwange narombe Mungu haini mwana hatu jokana zamana ikeye ushinda hatsanganyandu wa kensi wangalie Ezenauson yabo watu kufundo kaya rirahemu Ahmed Abdurrahman nano wanana pia Mwenyezi Mungu atamani au kaya yede mbaba he independence hairenge hautaganye masiwa ngarjoe za mhunda haina mnaka hanza maori rijei ewange izo afanya Mwenyezi Mungu jomlibanduka Mungu abenze mange abo ngamjiruhusu tuwe Fatiha ya hahe الفاتحة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم واصل مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج ونقهم من الخطايا كما ينقي الثوب الابيض من الدنس وادخلهم الجنة وعن عذاب القبر فتنته يا رب العالمين. اللهم ابسط لنا الخير والرزق ووفقنا لإصابة الصواب والحق وزينا بالإخلاق والصدق وعاذنا من شر الخلق واختم لنا بالحسنى في لطف وعافية. كوزا تكفو كولا المكرسم زي المجلي ونطفتي شام ناوزي رزوزوسيوز وجوهامبا تشبت بكامبو إلا تندبو حفرزوا بيأتاك جارمو رجعنا مكرادي Abe makaulu ya uto jumlisi za nguzaba mpi. Chatkandani rassuré. Mon grand frère le grand-mère. Aukaya zinga jasuwa. Hatwali hata yajafanya kalimane wae. Gaja shida ifanya. Niwambia ukaya wabatashauna illa yasha Allah. Naabu inna Allah kana aliman hakiman yudkhil man yashau fi rahmatih. Wenge utikena haja grammaire banga Mungu heli zangu wane kamgwa benze ko ungubuha kale 24 enso mamo ja gari joba anu jeri ferashiane asi tu prepare bo grammaire bado jorongo skri magona tafona ni bolut fes ko unikeze micron anime bile do kaw anime skri an do kaw designon do kaw rongowa ngabo grammaire endake ntibudo to ali weshele Kwezo tukufu za soma bani amagari zwara songa kaya Qur'ani ino ajabu nabana Qur'ani gejaire wa Islamu bahi shaire wa ronsi pia harumaya Qur'ani wakati wa kaya ya ayuhan nasu wakati marhaba mtukufu wakati hamba ukaya ya ayuhalladhina amanu range ramyo manukaya inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanata ila ahliha wa idha hakamtum bil 'adli wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allah ni'ma ya'idukum bihi ma sha Allah mabruk ndi yangu hii mambo sema
Mwenyezi Mungu haruamrisha litekeleze amana. Litekeleze amana harumo wenyewe. Dawe amana adani watukufu sima Islamu, dini ya Kiislamu, litekeleze namna Mwenyezi Mungu aliokaraza. Halafu namba ekanga mhukumu na mfanye uadilifu. Ewe nge tikazanza bebanu kaya mkubali yonti pia ukaya mimnadoparwa Colonel Azali na jana doparwa ex-president na jana kaupara Imam Al-Ghazali yabo radi le 24 mars ngamziwe konje ndudi ndoje hazini na bala tindati kwa konje ya mezibili sha tendo tundati unru abahanga mfanyo hazi haku hanukati na kahazini ngeli mana ndiora nse konje ndeje hazini bane sofu mambaro wakati wangewe konje nge isao le 24 mars nge kazo bahanu reje hazini shabo amana Mwenyezi Mungu arinka yani siwa izo namna ndaro ngawe amana ya hona Mwenyezi Mungu nawe na Mungu baki de swala detu de zaka da echi yawo ekauzifanya Mwenyezi Mungu ndio ujibu ekauzifanya mhada ya yoshuli yao kuna mhada Mwenyezi Mungu mwelewa ngawe amana ya hatu na ila family de mrumshe no wana na mbaba na mzazi iyo amana ya rili shala kule hali leo neka mwaja lao hunduwana hundu family maishi bazima hata uja wakati kwa lusamilana yani ikausiku mru hata mani wabala rinebala nemna wakati usami ala kule hali nga amini ukaya lewe inu mbabana maana ikandu wa suluba hamiyahu yodo wakati alumarusamilana basi amana ya raru yode nziro ya hatu baina hatu sontipia nitoronga lera isi izo kweli sharidi waza ukaya rato katiru loda honi rido mbrani rido mjini luar mwele bavu luar mweshe siwa walane mduge na amana hofungwe mananya basi hii yode nziro lewe mwana ujo usami mbabaho ya usami atabalarambira ukaya bala wandwako mwarado wenji na lakuwa baba ukwa reme mchidoro rema nyoba mchidoro mwana bake tukiri ukawale kamda reme mwanahe zondo wabomdela bavuni hajitu ahi olet kamda maza bari wabomdu msami wahe mwana huja jata hasamaha shaula mna bature mako zero ya tuzamba ila yuka khatari sha mchidoro wana baka tukira baha sha ekamdu hakoza anasamihe mwana wa haki basi ukaja kazi namba umushtama gasa haruma dawla nzima yabone mnuge na dhamana mwisheni ne mnuge na dhamana raheja kana haki basi hiyo nziro amana lazima itekeleze amtoni mfano mzima de amani sote pia ndo baki amani ngebo amana he amanino izokweli rais dawla izokweli belu nita defense izoko eli kiki de la République, militaire intérieur, izoko eli chef d'état-major, le directeur de la police, shawa onda wanaruona wao vaze tenu. Shalawe amani, ezitiri hodahone hawamdraani, iye mapolisi kono kawazone, kawati nzima. Mrajo sikutembe ukaya, ishidi haini mji, hau haini dao, hau haini shiunga, wahantuari majeshi wangalie gida lukiri. Et on a 600 000 et on a plus de 1000 km². On imagine, on a 200 millions de km². On a 1 milliard et on a dame. Le lieu de Koshtaïne, c'est un organisme. Donc, il y avait amana, il y a hatu. Parce que hatu, il y a indépendance. Il y a des gens. Renge amana, il y a rien d'essai. Il y a des gens qui ont amana hatu. Il y a beaucoup de gens qui et comme nous avons dit, imam. Ndame au tidame. Parce que là, imamu, yekabe imamu dami, we imamu warabu. Che imamu anumtende zamanda, we tende.
hataruoni manezira kanira arwisi atwinu ekaja omsinna baka imamu ndawe baseka ndo wazini yembo hakimu yekatendera haja ka uhaja uyangalie bana mungalwendi abahanga makana mangale twafi zokweni shabala hangalo ka ekabatimra yastahiki ka imamu hanani baseka bala huru mbaso manaye yonga wakatafoza lutenewe atabiti wono akatimsirimi walushina na bala hatawa ngeula hajokiri hatende yabono ka imamu ekahatendesi wano wangu basi amana hilo kama mtelezani rengee mwambamile imamu lazima mkubali kaji maamuna mkubali au kubali basi mdolazano kapele mamandani bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب الضالين الضالين ايوه زكوين سندشا كوبا ولا نوا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت aboko elisiku balkai mamudami abungamtende shiraki wazima lizingare amana yenu Mwenyezi Mungu yaje arende luka Mungu abenzi abudokai amana ya Mwenyezi Mungu adwezigara inu ya hatuso msipi ya gedose ya ila hakale waka kubalika basira amana wazima do jone mwana utuswali bakashia kutudo swali abula inu amana hatusunzi sheka inu galjeste hoja zafunye machi zangwa banu zangwa banu ngakile banu opandwae malezi ekari kubalika inu amana sozipi ya ikawo no manangana malezi mayi gojo mambia ikawo no mana hafana no wetwalizo umambie ikawo no manambe wakirusha ulekatile niyo iyo de amana hatusonzi pia rakabula banuka inna Allah ya'murukum an tu'addi al-amanata ila ahliha nge lazima zingari amana hiyo cha mwaminuka ene mame zingwarinka hiyo taljosh tarwasulika Mungu benze Amerika ndao harumaze ya lazimu taljo wasulika Mungu benze shaye programu na mwijuwao akamwa janja alhamdulillah harika iri uona hana kuishia Nyezi mgarba tukarijabanu ibala programu rija rikandu kume abala katizima ngobtanu mkubali kandami ye programu wati Tanzania mandiso iona wagala kule hali mtuame nikarawa joja mrulaga baka mtona kama parusi ona anafu mkubali na leo ngabu maona sinaba kama mtona kama amdoona hizo maona nizoga zoka nje mahani zongaone kama ziwa tababa leza mbabanu lazima ke wazima ngabu mdasireni ngamu Mungu kale oyidu ekamnugulo ngazi atenzwani izikama ndo buchini au Tanzania yala ho andu hewa mpashio eshelo nangalemna mde eshelo wana nganzo mrajenzwani arejei yabe matamazaka baraba katila nzwani deli usharwede mali uje mabde madam gouverneur kabalate mali bon usharwede ngaza uje kabika balate ngazija hizo ngomle wakaja ushire katangania ngasi batima ngaramilana kweli ganjo wasi yede mena ukora hali jatimisi gamporoa nama rinyo harumazi mbana zimu nyome kamba na wakomori wazifasirino akabano kufili kamba na uwa na kode hawana bunduki mbana yuwa mashindano hata mzame za belamu na mnehemu ambaye mbana hatuema arasha ya bunduki basi wana nasiri shindanao na shindanao hefa idanku ya hense hatu abana amhiro Mungu na ushukuria hata ijao ndaba hae kampani nao kabaja zitabu lakini wambao Mungu za tuadhimusha zilingana nao zilingana ni ya hamba ni ya faya ewange heri zilana mashukure Mungu rionde Mungu etartibu yunrede hata Rasulullah ben kat zevotizri rendo haini ujokana taufiki netinu Mwenyezi Mungu amnikezi yoka mwabenze idairi faiso mtupia ninga mnangwe azima ya ukaya ekani wasilishawe kama benze nasika ndo wasina mwabe amina ekani wasilishawe kama zimba benze
basi ensinu ya hatwana mao pia katika kensi ilione hele hele sayansi masheleno hele sayansi tukaruma gouvernement kumela wasangu ngoja shinda onti pia shahede sayansi basi haini mnugane plesa kabla mwa kaye ya regele fumbulayo ni sayansi vikama titizo kokweka kama voti wavurana washidana ze voti ziyesa izi wende harima maendeleo wakakanti uvurana wakeka mungu kaya gardoso baza nongo hizo rishinde rizendeze kamnezi mbabenze nezi mbajalie osikujo kawana na bana madena hamba rikengaruna nao vanu rije rifereshane mwambenu kaya tina mzade alhamdulillah na ulizidie haukaya rija vanu rikawana na ukutuzi ngajala baha wakutuzi pia wajawana ngaria hatu wadukuzi tena kama mimi na mduku wa bwana ya undo kaya waelewa kaizo nafanya 99 na 2000 ewa kubali kaina diarasi si wanadamu mandamu si wao izonda abosi mandamu mtume sallallahu alaihi wasallam akausaiza dhuhuri haswali raka mbili hamba are salam hajwata lewo mwango juu ngabo sahaba mdungama ya rasulullah ibada dhuhuri ngora kamili amba shanne amba barsal mbili harejei haja salize mbili hajane sida sahau yabo mtume akautake mfano wa hatu na msomo wa hatu yakawasho mtume adiwaza kalakasisi basi abo doheshelezana rikewatima reshelezane basi kardoka watima ranyiseza vamana zinu nemndwarengeza mana hahe hatari waswili yentima wadaliromba mungu sisi ralohundu walofarata nembrado jifahari yensi ya hahe mgwada aliye haini mbuloka wahanu yambe aibo tijwandande harumenti hiyo bahari mtio na amani na kadha wa kadha wa kadha iyo ne programu uloniyo shezo na mbao mzirejei doka programu hiyo tunashulifanya hamiche basoza nino ngundahim tijandwani unu na utiro handani basi tifanya miona anu ya timizikune na mashabab wabavu wa mjia mtipia basi wana bakamse prezida ukutuzi ukaza bahani saba ukutuze ni hindi kwenye chuo mali amali wa kwamba ukutuze amali udukuzi ukaza bahani saba marahaba menji araba kalewa inu obahanu warwasi shawa haa ndukana urihada yabarana wakasisi ye muhimu de maunu ya hatu shati de zabira kazuri soba ilira de usoni ebenge ngaru abisha msura president zikala mneola universite mashallah omishari hasili za hasada inikatwa maa hakatelewa kema shababi ya wele wakabuti wene maude hentini dini yone emergency leta emergency ndaruwa elewa kawaodo alo wenji daunonosha hato dezato matino basi ino mnonosha fanshawini wabasauha ahodo shita waswini wale uzade nambia wangu tawala wahantu kashati watenkodo nge warume abekana mwinzani deplasi ketivanu deplasi inu ranzile weinu ngione mdu mkomori ujonesa ukayetu watani haufanya wastelo haba chatokane rumba jarumie wanzwani yarumie wangasija yaruye banunga mmorirowo abanu yekaza bahatu ondwele wakaba hainu yensinu ya hatu yabo ye mwana hatu de ujorifai sonsi pia radio wasulika mwabenze abo autimiza mu marhaba menji ni usene hadisitio ndogo hishia ari wala na huko mirwaji msujua karaikia karao na karajua emwikia ukamwikia emondo kamaona emshuo kamajua wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jamani mashallah mumtutamanieni Monsieur le Président,